Habari ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na birthday yake mtoto wa Bahati ambaye tunafahamu kwamba anafahamika kama Even, na tutafahamu kwamba tarehe 14 mwezi wa pili tuliweza kuona kwamba Bahati akiwa na mpenzi wake Diana Bahati waliweza kuenda kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwish mtoto wao happy birthday. Lakini sasa siku ya leo ndio wameweza kuweka event ya kuweza kusherehekea birthday ya mtoto wao ambaye anafahamika kama Even Bahati, na nikiweza kupitia watu ambao walikuwa wameweza kufika kwenye ile birthday party ya mtoto wake Bahati ni pamoja naye Ringtone na pia marafiki wa karibu kama DK kwenye beat na watu wengi ambao waliweza kuhudhuria. Na pia nikiweza kuangalia kwenye Instagram account yake msanii Ringtone, nimeweza kuona kwamba alikuwa ameweza kusema kwamba ataweza kumzawadia mtoto wake Bahati 100,000 ndio watu waweze kufahamu kana kwamba yeye ndio chairman. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.